Ni siku iliyo njema mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Nasema asante wewe ambaye kwa sasa uko mbele ya runinga yako, haijalishi uko sehemu gani, inawezekana ni nyumbani kwako, lakini hongereni wale ambao mko sehemu ambazo si zenu, kwenye burudani zenu, lakini mmeamua kuwalazimisha wale wenye maeneo yao kwamba sasa hakikisha kelele zote zinapungua na mmeongeza sauti ya runinga yenu ya ITV na kuona kipindi bora kabisa cha mapishi. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba. Unaweza kuniita mzee wa manjumati kama kawaida. Nazunguka natembea sehemu mbalimbali ndani ya Dar es Salaam, lakini pia nje ya jiji la Dar es Salaam. Lengo ni ya madhumuni ni kuweza kukuonyesha kile ambacho yamkini kitaleta mabadiliko aidha nyumbani kwako ama kwenye biashara yako. Asanteni wafanyabiashara nyinyi ambao mara nyingi huwa mrejesho nyuma kutuambia kwamba sasa kuna mabadiliko makubwa kutokana na yale ambayo tunaonyesha. Leo nimekuja maeneo ya Dar Free Market jijini Dar es Salaam. Ni eneo kidogo maarufu, lakini nyuma ya ile jengo kuna sehemu fulani ina parking ya magari na kuna container nyingi. Kuna baadhi ya wajasiriamali wamejificha huko wanafanya biashara zao. Mwenyeji wangu karibu hapa. Ile eneo lako linaitwaje kwanza? Hapa panaitwa Chinga's Pride. Chinga's Pride. Limekujaje hilo jina wewe? Chinga's? Mimi ni Machinga. Wa kule kule. Wa kule kule. Mimi ni original from Nachingwea. Babangu ni Mwindi, mamangu ni Mwafrika. Mume wangu mimi ni Mlebanoni. Na ndio maana nafasi yangu kuna vyakula vya aina nyingi. Tuna vyakula vya Kilebanoni na tuna vyakula vya kwetu wenyewe asilia, vya loko. Kwa hiyo nimeamua vya Kilebanoni na vyetu wenyewe. Kwa hiyo nimeamua kuchanganya ili mteja akija hapa asipate shida. Mwingine anaweza kuambia vyakula vya Kilebanoni mimi sijaikula. Unaelewa? Mimi sijaikula vyakula, sivielewi. Haina shida kama hujavielewa hivyo, ninavyo hivi ambavyo unavielewa. Lakini si vibaya pia kuonja na kionja anaridhika. Sawa. Mtazamaji, na ndio maana kimenileta hapa hicho na mimi nije nikale leo vyakula vya Kilebanoni. Inawezekana kuna siku mzee wa manjumati nikatia timu kule Lebanoni, so kwa hiyo usishangae. Lakini hata ukienda nchi nyingine jaribu kuonja vyakula vyao pia ulinganishe na vya kwetu. Vyetu huwa ni vyetu ni vizuri, lakini vya wenzetu inawezekana vizuri zaidi kisa tu hujaonja. Hebu tuambie sasa, tutaingia ndani tuone nini unatengeneza. Kwa hiyo vyakula vya Kilebanoni viko vya aina ngapi? Viko aina nyingi sana. Aina nyingi sana. Hapa natengeneza aina chache sana. Kama hapa vyakula vya Kilebanoni natengeneza shawarma, natengeneza hummus, natengeneza batinjan ambayo ni wanaita baba ghanoush, natengeneza salads, fatush salad. Kama ni mfanya biashara basi leta mabadiliko. Namba yake ya simu itakuwa inapita kwenye runinga yako. Kama utakuwa na swali lolote utamuuliza. Kama unataka kujua ni kiungo gani ametumia pale utamuuliza. Kama unataka kuja sasa kuonja, kwa sababu inawezekana usiweze kutengeneza mwenye njoo hapa eneo lake la biashara Dar Free Market nyuma huku, uliza tu kwa Antimumu. Yes, Antimumu uliza, afichana ukija tu hapa sasa mwambie tengeneza kile ambacho umekiona kwenye TV. Mtazamaji, sasa tumeingia sehemu husika ili tuweze kuona kile ambacho kinaandaliwa. Shawarma umesema chakula cha Kilebanoni. Tuambie vitu vyake hivi ni nini na nini ili mtazamaji ajue kabisa naye akitaka kuandaa awe na kitu gani. Kwanza mimi nafanya shawarma ya nyama. Watu wengine wanapendelea shawarma ya kuku. Yote ni sawa, lakini mimi napenda kufanya kwenye mapishi haya ya leo kuonyesha shawarma ya nyama. Na hii nyama ni ya ng'ombe? Hii nyama ni ya ng'ombe, ni fillet. Lakini hususan haswa shawarma inatengenezwa na nyama labda ya kondoo au ya mbuzi. Mimi natengeneza kutumia fillet kwa sababu nyama ya mbuzi nimeshajaribu inakuwa kidogo ngumu kutengeneza. So nikaamua nifanye na fillet ambayo inakuwa kidogo laini na inafaa. Hii mbona kuna nundu hapa? Na hii nundu natumia just kwa sababu ya kuleta flavors na nyama isikauke. So unajua fillet ni nyama ambayo haina fats. Kwa hiyo tunaongeza kuweka haya mafuta ili ilete flavor na pia texture ya nyama iwe laini zaidi, isikauke. Tuambie sasa viungo ambavyo vinatumika. Hivi viungo vinatumika kwenye nyama? Kwenye nyama. Tukishakata nyama hii inaitwa shawarma spices ambazo zimesagwa viungo vya aina nyingi. Kuna cumin, kuna cardamom, kuna ginger, kuna garlic, kuna white pepper, black pepper. Ni mchanganyiko tu wa hivyo spices zote. Na vinakuja special, mimi nanunua sichanganyi mwenyewe, huwa nanunua special ambazo vinakuja namna hii. Mtazamaji, kama unaona hapa imeandikwa shawarma
ukienda dukani ama supermarket Supermarket. Umeona imeandikwa kabisa shawarma spices. Na mimi naomba nikuache. Namwacha na mimi nijifunze pia. Usiondoke kwenye runinga yako. Kama una lolote chochote, namba ya simu ya kwake ipo. Kwenye mitandao ya kijamii wanaweza kupata vipi? Jua wengine wanaweza sasa hivi wakaanza kwenye Instagram Chingas Pride, Chingas_Pride. Wanakuona na unaona vitu vyako. Yes. Na mfano ITV sasa ama wenzetu wako maofisini. Kuna watu wanafanya maofisini wakitaka bwana tuletee Ipo, delivery ipo. Unaweza kuleta? Naweza kupeleka popote pale. Popote pale. Basi wale ndugu zangu ambao wanafanya kazi maofisini tafadhali unaweza kuhakikisha kwamba unaagiza kwa namba yake ya simu na utaletewa ulipo. Sasa tunaanza hatua ya kwanza ya kuanza kutengeneza shawarma yetu. Sasa hivi nataka tuisafishe hii nyama na tunaikata kwa uwezo wa jinsi ya kuingiza kwenye mashine ya shawarma. Sio kazi kusafisha hii nyama, lakini watu wengi huaga inawashinda hadi sielewi. Ukimwambia nisafishie hii nyama hanielewi yani. Kwa hiyo hivi ndio tunaposafisha fillet. Tunatoa hii ya juu kwa sababu kidogo ni ngumu. Then ndio tunaikata kuweka kwenye mashine yetu ya shawarma. Inabidi tuikate kidogo nyembamba. Ni ngumu kidogo kukata hii fillet nyembamba, lakini inabidi tuikate hivi ili ingie kwenye hiyo mashine. Tuikate hivi. Lakini ingekuwa natumia kondoo au mbuzi, tunakata tu nyama kwenye nyama ya paja ambayo inakuwa rahisi, unaikata tu inaenda. Kwa sababu ukikata nene haiwezi kukaa kwenye ile mashine. Ndio maana nasema wenzetu wanatumia sana nyama ya kondoo au ya mbuzi ya paja. Nundo ambayo tunachanganya kwenye shawarma, kwa hiyo na yenyewe inabidi uikate slice nyembamba hivi, ili saa unaikata kwenye mashine inachanganyika na nyama, ndio hapo utamu sasa. Kata namna hii. Naichanganya na nyama yetu. Hapa ni tayari. Hivi ni viungo vyetu vya shawarma. Kwa tunaweka chumvi kidogo. Tunaweka sasa hii spice ya shawarma yetu tuonyesha, ambao ni mchanganyiko wa viungo tofauti kama vijiko 5 hivi vidogo. Tunaweka na mafuta kidogo, vegetable oil. Then tunaichanganya. Hii ndio marination yetu ambayo unaweza kaiacha shawarma usiku mzima, masaa 4, masaa 6. Kuanzia hapo unaweza ukaiweka kwenye mashine yako, inakuwa viungo vimechanganyika vizuri. So hii marination yetu unaifunika, unaweka kwenye fridge kwa masaa 4, 5, au unaweza kuhifadhi kwa usiku mzima, unaweza kutumia siku ya pili yake, ili viungo vinakuwa vimeingiliana vizuri. Baada ya masaa kadhaa tuishaiweka nyama yetu kwenye fridge, tushaitoa. Tunaanza kuweka sasa kwenye hii mashine, hii chuma ambayo inaenda kwenye mashine yake ya shawarma. Inabidi uipange vizuri ili saa ya kukata isikupe shida. Nyama tunaweka sasa nundu. Naendelea na nyama. Nundu.
ili sikupe shida saa ya kukata ikiwa imeiva. Kisha unaiweka vizuri, unaishindilia. Na mpaka hapo tumeshamaliza kuweka nyama yetu tayari kwa kwenda kuchomwa. Hapa juu tunaweka tu hii nyanya kwa ajili tu ya decoration. Na sasa iko tayari kuweka kwenye moto wetu hapa wa shawarma. Mashine hii inatumia gesi ambayo ni automatic, inazunguka yenyewe. Kwa hiyo tutasubiria hapa kama muda wa masaa mawili ndio inakuwa iko tayari. So unaona hata ilivyo, utaona mwenyewe ikishaanza kuiva, utaona mafuta inatoa mafuta. Mtaiona jinsi itakavyoenda kuiva na nyie mtaona inakuwaje inavyogeuka yenyewe kwa yenyewe. Na sasa hivi tunatayarisha mesi shawarma. Mesi shawarma ni dish ambayo tunachanganya na salad. Tuna salad aina tofauti, kuna iceberg salad na soft salad, na tuna spring onions, mint, parsley, tomatoes na ndimu. Kwa hiyo tunaanza hapa kukata soft lettuce na iceberg. Nakata tu rafi, aina haja ya kukata kwa kufuata mstari, nakata tu rough. Tunakata na spring onions, tunaweka kwenye bakuli yetu, na tunakata nyanya, ona rangi ya nyanya, kiona hivi nasikia nataka tu kupika. Hapa tu tunasubiri sasa hivi shawarma yetu ive ili tuichanganye kwenye hii salad yetu. Sasa hivi kama mnavyoona watazamaji, nyama yetu imeanza kubadilika rangi na imeshaanza kutoa ile harufu ya viungo vilivyowekwa kwenye nyama. Shawarma yetu iko tayari na tunaikata kwa ajili ya kuserve. Inabidi tukate pisi ndogo ndogo kama hivi. Unavyokatika baini tu. Kawaida ya shawarma huwa inaiva tu kwanza ya juu, na huku chini inazidi kuendelea kuiva kwa sababu bado inabaki kwenye moto, na yenyewe inaendelea tu kuiva wakati ikiwa bado kwenye moto. Tunaweka kidogo hapa, nachanganya. Tunachanganya na garlic sauce, ni sauce ambayo imetengenezwa na kitunguu saumu. Kama hivi. Ndimu, limau. Tunaweka chumvi kidogo. Na hii ni tahina ambayo inaitwa taratur, ambayo imechanganywa na parsley na ndimu ambayo tunaiweka kwenye shawarma. Na mafuta ya olives. Hapa tuko tayari kuchanganya. Wow. Sasa hivi tunaiweka kwenye sahani. Mtazamaji, kama unavyoona hapa
ile shawarma yetu. Ulisema kichakula cha kinini? Cha Lebanon. Lebanon. Mimi nimependa kitu kimoja pia, hii sahani. Kwa hiyo ndio sahani yenyewe. Sijamaliza sana. Bado hujamaliza? Hapa ndio unapamba sasa. Ndio naipamba hiyo sahani yetu. Mtazamaji, hebu angalia inavyopendeza. Kwanza sahani yenyewe ni kivutio tayari. Sahani ya ubunifu tunasema. Naongeza na nyama juu kidogo. Ongeza. Kwa sababu naamini watazamaji wetu wanapenda sana nyama hizi. Ndio shawarma ya Lebanese. Naongea na sauce kidogo juu. Na garlic sauce. Kwa hiyo ni portion ya mtu mmoja. Hii ni portion ya mtu mmoja. Kwanza hapa Faida anapata mboga zenyewe hizi za majani zikiwa fresh. Hapo anapata mboga ya majani fresh na protein. Hazijapikwa manake hizi. Ziko fresh kabisa. Basi mtazamaji, ndio raha kuiangalia TV. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV daima, super brand Afrika Mashariki.